hii mvua itakuwa ni kidogo wewe hapana. Hata gari yangu naona inatoroka yeye bure. Mwambie arudi nyuma. Ni kubafu kabisa. Maana unakuwa na maana gani duniani ikiwa wewe kazi yako ni wizi wa ng'ombe? Kweli una maana gani? Una maana wewe ni binadamu ya mavi ya kuku. Na kuna mwenyewe hapa au ni mama au ni baba angali anajivuna kutembea mbele ya watu. Nana aibu. Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwekwa makofi. You are letting this go down by allowing some teachers to drink too much. Oh yes. Oh yes. When we see so many drunkard teachers in so many schools, I am telling you, you are educating our own nation by mistake. Ukija ukiwa popote, ukishakula pombe, ukweli ni kwamba hakuna haja. Wewe kula pombe, atedio ukachukua nembe juu ya mtu wako.